Taasisi ya Zanzibar Outreach Program ZOP imeanzisha kampeni ya uchangiaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ili kupunguza usumbufu kwa wagonjwa wanaofika hospitali kupatiwa matibabu. Leila Hamisi anatujuza. Leo ndo tunafungua rasmi kampeni ya uchangishaji wa ujengwaji wa hospitali hii. ZOP ni taasisi inayojishughulisha na utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii kwa wananchi ili kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuboresha huduma kwa wananchi wake. Akizungumza na vyombo vya habari katika ofisi za taasisi ya ZOP Mombasa wilaya ya Magharibi B Unguja katika uzinduzi wa kampeni ya uchangishaji fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ili kutanua wigo wa utoaji wa huduma za matibabu, katibu wa taasisi ya ZOP Dr. Nofal Kasim amesema ujenzi wa hospitali hiyo utasaidia kuondosha msongamano wa wagonjwa katika hospitali kuu. Katika matatizo ambayo tumekuwa tukiyaona wakati tunafanya hizi shughuli hasa za afya, madaktari wanaokwenda Pemba kwa mfano, anaweza akaenda Pemba akahisi huyu mgonjwa bora tuje tumfanyie operation sehemu ambao kuna vifaa vingi zaidi. Kwa hivyo inabidi ule mgonjwa atoke Pemba aletwe Unguja. Au tumeenda vijijini tumekuta kuna mgonjwa ambaye anahitaji upasuaji. Kwa hivyo ule mgonjwa anatakiwa ahamishwe kule kijijini, aambiwe aje kwenye hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa kufanyiwa upasuaji. Sasa matatizo tumeanza kuyaona sisi binafsi kidogo ni kwa sababu hospitali hizi kuu zinakuwa na wagonjwa wake. Ile mgonjwa hata ukimchukua kule ukimleta huku inabidi aanze mwanzo. Hawezi kuruka ile line ambayo tayari imeshaekwa. Aidha, Dr. Nofal amefahamisha kuwa utoaji wa huduma katika hospitali ya ZOP utazingatia hali za kimaisha na kiafya kwa wananchi wa Zanzibar. Na hii hospitali haitokuwa hospitali ya kuwa mtu anaweza kuja. Ataambiwa njoo siku fulani, saa fulani, baada muda fulani utakuwa umemaliza matibabu yako. Kiasi mwenyewe atakuwa anajua, nikienda mfano kapangiwa asubuhi saa 2, saa 4 amesharudi Matemwe anaendelea kutafuta kijio chake. Sio kwa ile siku anaokuja hospitali aanze kufikiria mimi siku nzima hii leo wanangu watakula nini, wanangu watafanya. Hospitali hiyo inatarajiwa kujengwa eneo la Mpendae ambapo itagharimu takriban shilingi bilioni 1 hadi kukamilika kwake. Hivyo kila mmoja kwenye nafasi yake kuhamasika na kuhamasisha mwenziwe kuchangia ili kukamilisha ujenzi wa hospitali hiyo. Leila Hamisi, Island TV. Karibu kwenye YouTube channel yetu. Bonyeza kitufe cha like. Andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.